Platform Show. Platform Show. Na wapenzi watazamaji, miongoni mwa sherehe kubwa za Kiswahili ambazo unaweza ukawa ukashtushwa nazo kutokana na namna zilivyoandaliwa na nini na nini, inaweza kuwa ni hii hapa. Kwa hiyo Lydia mwenyewe huyo hapa. Leo stai. Selimi fika na bibi yangu. Bibi, kuna maswali mengi yalikuwa yanatokea hapa kabla kabisa wanaanza kuulizana. Bi harusi ni Mwarabu, ni shombe shombe, ameolewa na Mwarabu nini? Haya kidogo tupe uwazi kidogo wale ambao labda hawajui mume wako asili yake, wewe asili yako. Ni watu wa Burundi au ni watu wa wapi? Wote ni watu wa Burundi. Na kwa nini hii sherehe yote? Hatutaki kujua imegharimu kiasi gani, imepeleka ngapi, lakini tunataka kujua haraka haraka. Kwa nini kwanza umechagua red, rouge ndio iwe mavazi au ndio iwe rangi ya siku maalum? Sababu ni rangi yangu ninayoipenda sana. Lakini ajabu uvai rouge wewe. Lydia. Okay, sawa, tuachane na hayo. Mume wako wewe unasema ni Burundi, lakini na mume wako pia ni mtu wa Burundi? Yeah. Okay. Na kuna watu walikuwa wanasema kule labda ni watu wa Dubai, wa Dubai na nini na nini, na ukweli wote? Hapana. Sio kweli. Na kwa nini kwenye hii sherehe imeandaliwa, ukiangalia mazingira ya sherehe hii iliandaliwa kama mazingira fulani hivi ya kukomesha, yani mashtashtiti mengi. Wewe ndio uliamua hivi, mume ndio ameamua hivi au familia ndio imeamua hivi? Familia. Okay, baba unasema. Na Lydia, unajisikiaje kwa maana ndoa ni baraka wanasema Waswahili. Unajisikiaje? Najisikia furaha tu sababu sio kila mtu ana bahati ya kupata ndoa. Na kitu gani ambacho ulikuwa umekitarajia siku yako hii ya leo? Kitu ambacho ulikuwa unakitarajia labda hakikuwa kama ulivyo. Kimeleta tofauti au imekuwa kama ulivyoandaa? Ilikuwa kama nilivyoandaa. Okay. Sawa. Tuna zile ambazo tumezisikia za chini ya carpet kwamba kuna ushindani mkubwa ambao mnaendelea sasa hivi. Yaani bimaana hapa leo hapa kuna nyingine kitu kitafanyika hapa ina maana kama nyinyi hamuelewani. Sijui hii ina ukweli kiasi gani. Sio kweli. Sio kweli. Lakini tumeshaisikia hiyo. Sio anjo wa Swahili huwezi kuwakataza cha kuongea, huwezi kuwapangia cha kusema. Okay. Ishikwenda sherehe hii kugharimu muda wa kiasi gani? Haikunigharimu muda wa siku nyingi. Okay. Na ni mara ya kwanza kabisa unaolewa? Ulikushawahi kuolewa afu ukatoka kwenye ndoa au ni mara ya kwanza kabisa? Ni mara ya kwanza sababu nilikuwa bado ngali nasoma, mimi ni msomi. Okay. Ulikuwa bado unasoma na umemaliza kabisa? Yeah, university. Okay, umesomea sana baba. Umesomea nini? Santé publique. Okay, Santé publique. Ah, santé publique. Ah, wewe ni mganga kutari? Yeah. Okay. Sasa na kwenye upande wa elimu yako hiyo ambayo wewe umesoma mpaka umemaliza. Tunajua tunafahamu kwamba miongoni mwa watu ambao wamemaliza mashule zao au wamesoma mpaka wamefikisha degree zile kubwa, huwa kwenye upande wa mahari wanakuwa kidogo wako bei. Sijui kwa upande wako msemeji wetu amefanyaje? Hiyo lazima iko mzigo ulikuwa mrefu sana. Mkwanza milioni sijui kama 5. Mahari bei gani? Mahari bei gani? Hiyo ni zawadi yangu mimi. Sasa zawadi, basi zawadi ishatolewa. Hakuna mata kunyanganya Lydia. Ishatoka hiyo. Eh? Sio lazima tufahamu. Iko mahari waliokubaliana. Tunashukuru kukubalizia. Sherehe tayari watu wamejiandaa kukusubiria, wakupokee na nini na shangwe na vigeregere. Ni kitu gani ambacho labda kama wito kwa wale ambao wanatazama TV hizi online, web platform na Isaac TV, kitu gani ambacho ungependa kuambia wasichana ambao wanatarajia kuoa au vijana ambao wanatarajia kuolewa? Unawaambia nini? Mimi mmoja wa kitu ambacho kishauki nitaka masikio, nasikia kwamba sherehe zenye gharama ndefu wazidomo, dada yetu siende kutuaibisha huko. Hicho kitu hamna kabisa. Umejipanga vizuri Ya sababu nilipotoka naye ni mbali. Ni mbali? Date mdogo kiasi gani? Miaka 9. Miaka 9 mko naye? Ya. Hai, si hongera. Hongera sana. Okay, mle ndani nimeona sasa kuna kitu. Hii ni swali langu la mwisho. Kuna swali moja la kizushi mle ndani limenichanganya sana mpaka nikashindwa kuelewa. Mle ndani kuna viti vimeandikwa kama nchi fulani, watu wa Cameroon, watu wa Canada,
watu wa Dubai, ni heshima za watu, ndivyo ilivyokuwa. Aidha ilikuwa au ni kweli kabisa wale watu ni wa hizo nchi, au ni matashtiti metaka tu kuongeza? No, ni wa hizo nchi kabisa. Anti yangu iko pale. Uh-huh. Wabibi zangu wote wako pale. Pia na somo yangu wote sio watu kwa hapa, ni wenye walikuja tu kwenye sherehe yangu. Yaani kuna watu mpaka wamepanda ndege sababu ya sherehe. Yeah. Yaani pale tumeona Canada, Cameroon, Egypt, wapi wote wako hapa. Paka South Africa MC wetu pale. Mama, kwa vizuri sana. Kwa vizuri. Hapo kwa kweli nimekubali. Yaani kidogo unajua nitaka kujichanganya. Nitaka kujitoa fahamu. Nende ni hojo watu pale. Sasa nikikunguka kwa wale mchina ule. Kuna nchi nimeona inaitwa China. Sasa mambo ya chicha huwa. Asante sana Lydia, hongera sana. Mungu akubariki katika ndoa yako. Amina. Okay. Platform Show. Platform Show.